Hii mambo tumeyasikia kwa muda mrefu kutoka mwezi wa nane, na mahali ambapo tumefikia tumeona inatuletea madhara ambayo ni kama wizi. Wakati huu tumebarikiwa na kuongezeka kwa majani yetu kwa viwanda na hata mashambani. Tunapata wakati gari zinaendea hayo majani zinachelewa. Lakini kwa hanjili ya ile anja ya kuuza majani na mtu kulipwa malipo papo hapo, tunapata majani chai inaibwa kutoka kwa magali zetu zikipeleka kwa factory. So hili ni jambo ambalo limetutia wasiwasi sana na kufanya tuwe na mkutano wa hadhara ndio tukaweze kuzungumzia hilo jambo. Na ningetaka kuambia mkulima wetu siku ya leo ya kwamba hii ni jambo ambalo limekataliwa kisheria, na ambalo pia mwenye kufanya hivyo akiwa mkulima na hata mnunuzi anapaswa kuchukuliwa hatua, sababu hili ni jambo limeathiri faktoria zetu zote kaunti mzima. Kuna hawking ya chai ambayo inaendelea kupitia mataperi ambao wanakuja usiku wananunua chai kwa bei ya chini na wanachukua advantage ya vijana wetu ambao hawana ajira. Kwa hivyo mimi nilikuwa nimetoka pale nilikuwa kama deputy governor nikiongea kwa niaba ya governor. Hii ndio sauti ya governor. We are giving warning ama tunapatia onyo. Mtu yote ambaye anatoka Meru ama anavuka Rupingazi akija kununua chai yetu nje ya sheria, tutadrill na yeye kama ni adui na kama pia ni criminal. Kwa hivyo kuanzia saa hii tukitoka hapa saa hii tunaonya mtu yote, hata kama kuna gari ilikuwa inakuja pandia aanze kurudi, kwa sababu hata hatutakubali anue chai hapa yetu hapa. Lengo la huyu mtu ambaye anakuja kuharibu soko kwa kununua majani chai kinyume na sheria, nia yake ni kuhakikisha kwamba factory zetu za Rukuriri, factory ya Mungania na Kadangariri zimeanguka. Guaranteed minimum return haitakuja through private factories, itakuja through KTDA.